Naitwa Madu aka Majanja chapa ya ng'ombe, niko ndani ya Mwanza na washikaji zangu na nimeshika kazi za Mwanza. Naomba uzisupport. Hizi ni kazi za director Dionisi, kijana ambaye ana dhambi, akitoka Yesu anafuata yeye na amekuletea kazi nzuri. Kuna kazi inaitwa jirani, unaweza kaipata. Kuna kazi inaitwa maumivu, hii maumivu unaweza kaipata. Kuna kazi inaitwa mteule. Hatujui ndani kuna nini, ila ni kazi nzuri. Lakini hapa kuna kazi nyingine inaitwa samani ya mtu. Inawezekana ikawa samani ya mtu ni kiatu, maana kuna mtu na viatu, lakini sisi hatujui. Jitafutie kopi au nakala yako uangalie, tumsupport kijana kwa sababu muda wa kodi si umekaribia.